kulingido mutabizi akadde kanu katulabe kye kifayu saidi zeyo batulabe wano katinda buli kyomuziki nina mayanja ne kabogoza mutabizi watuweleza message ngo yagala tukubireko amina mama kuweleza namu mwe balokutuliriza amina kakati nyamikazi male timu ye enyabo nakuweleza kubaka nga njagala mwukubireko nga njagala baiti na mwane kwa kutusa kusima kwange enyabo mulamu wange mungeri kweti nti nina muto wange enyabo ya sala ogende ulai ali Dubai enyabo ya genda kola na ye oye yebawe genda gali mkweba ye mulamu bawe ya mzala muabana abana ni baba mulekera ni baba wala ni baba mkwaso bizina nchikuwa kolechi nchikarenga mbalabi yanga umanyi vya basa javata inza kudu nchikuwa yu nge kuchi abana ba sister u abana ba sister wange kati guba ina baba betaga muko mkono kwa mama nchitegira nari kati mkubye tambi nganjagala kumweba za mulamu wange bawa muganda wange ye bale nye bale nye dalo viyambi kundabu atuwa mugange tetuju wa tuliburu unji uyo mukama ya mtu wanga chidabu ya mba wanga chidabu bambi mweba ze mweba lise bambu itani umuami umuami ya mutumba ani mutumba mutumba esebo weagala tumukubile esebo umweba ze esebo kumpeu kutima kuangejayo ulinji watu isiza tetutela kutakisa kumpeu tetutela kuchikula na yenge lije tukute esebo tujia kubila umuami mutumba neanziza umweba ze tuchikule de guika banange neanziza sister u ya agenda contract ya miaka emeka ya miaka ya agenda kuya miaka ebidi ama zeo banga chikati ya kamara yu kachomba kamuramba guweze mwaka esebo kari tofako kari mkama wangu engeli jachiri nto usima esebo sigenda kuogela nyuna ima wangi nti sigenda kuogela nyuna ima ima mkuwe muna It's okay. Hello? Mwami Mutumba. Osibyo tata. Buluji sebo. Jie tulita tata obula mbuli butia. Tata obula mbuli butia. Yote sebo. Bampise kadima. Yes sebo. Ndine na mayanja ne kabogoza tuli mutabizi wa fuwa bit FM chinda buli chio muziki sebo. Yes sebo. Waliwa mchala gubaita goreti yomanyi. Goreti. Goreti atugami nti mulamu uo. Wanji? Mulamu wange. Atuga ementi mulamu wa mwita mchala goreti. Mulamu wange mwini. Omumanyi. Omumanyi. Akati mchala goreti atukubide. Yesebo. Ngayagala tukusime. Yesebo. Uruwe biru njibi omukole di. Kubatu gambie. Yesebo. Nti mchala uya agenda bweru ya agenda kuntwa kiti ya miaka ebiri. Yesebo. Na yoba kozo uruunji omuta gambika. Yesebo. Kakati mkuweko kwa alikula inio yungireko na ye. Okusima. Yesebo. Goreti wangi mkama wangi omukuru yogera kuna yo musime uyo kwali kimutumba kate nga mkuba masini ga inga soja kwa tangoroza siso kwa kushinda lazima mune ya weka bana mesine kangu mbichino ime tuwala lukunani kito kuwala rigiga na ya bana abaku watanoba sule soba watu sente soba watu ya kuwala rigiza abana bawa wala kubi ya masini soga kwa cha obisante wangebe na wana benda mbe mazeko kubi ya masini soga kwa cha kumada yo za mune sowala kushinda kuchu mkuba kanga kubana wala nika kimutuwala kushuwala lukunani kwa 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 sinikani ya dinyo kenda kuzichola katika mazo kuyangiri ya kumpeo mfuni ya nchandi kwa kwa mchumbo uchia zanyana ngenda kuwa tabana amba kule eti ukuli ya ino uwasawa kazo waseno wa uwe mwesi kapi wazala muganda wangu oli mkuma kwa kazi ngenda kuwa tabana amba kuwa temba kule eti kwa ono mwana ito gendo bako ze kaba nemo mwisi mpare za mwene mwisi sipane zinyela mwja kutabusa kuta, jayata busa jayata singate mwina na bubunani mwona mpuliza mkukatono sina muli mpita mwana wanyoko mula mpita mwana wanyoko lyoko mulize mula misi mkati nikeri nyo mkisari mba mula nga nisente kwa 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 kwa
wandi mwami kadi ile wangambia nchi ugenda kusima mtu elezo kwa kusima kwangu mwami kadi namba kukanda mwono ngena mwa la banyo kado yoto wado ugenda kukitizo ku okumpo mkiso kwa gila nae kutuwa ndi chukute elezo kwa tosola kwa mwa basajia tuwa mani ena mwuriche ndalu wachira nandi kutuwa ndi chukute burunji ne tumufuna ne tuwa gila nae kona ni mbado ni nopi iyo kula anga bana ba mkanda wange basu lo kujira mbiko katike mwa la bundala ikajia kuda mwa inya tela kwa atachi usamu alinde step ujenzi zaako na emu ina chiku wata mpola mpola mkwa ata gani wale kutuweleza kawagoza nina mayanja manja nzee haji kasuli rashidi ngambira kabuwa na ino mchalo ya kwa zensu vya ndirinze ye na njini mamu wabana ye ni evu mirachi bawe leka tolu wabamu funye kwa hatu mba sinka na tolu vanyi mangabali bakanya chimu bana mula baba analabi kate mmaso gabe haja tu unu zasika nindi haji kasuli mwami kadi mamkua na wale tuweleza amanya ya tena hapa nye wanekabuwa na hendo uzo mwano mwale utena na msajja kuwanga kadima utandikilo utia mkuvuma atuwe li Mulamu abachala tudemu kumpisa ya libada kuhitilamu nula boyi yu mwami na handuko kuwabano buyambi kusingo mvuma katia walingi ye kumele domu sumali sikadi ya jatina hapa nye kabuwa tuyanziza nyo haja tinamponye kabuwa ni haji kasuri tusimi nyo tusimi dedala wanji ewa na vienda kubisekelwa na yo mwakazo uyu mwakazo haji mmenye mwakama katoni hawaii kwe kwa kusima na yaba sajia na mwemweteleze katu watu yambe msaigo nabu nabu nanga tunayito like chukoli mochaba na wabalibe wakasuka chiche nyo na mama linda yeka huko nkali tuwe yanzi za tuwe yanzi ge angena kumone chibimba zigena kubele nyimba muendezi singo kucha tuwe bazanti mwebali nyo mwebali edala yenze kadima nze na maya nja Priscilla nange anku kabosano vuna kabulu from Luwero msule burunji mwela ha ngude kamoto kakali mkwe sukunda simanyo wa sinabuzo wa zinchamu zifunye msoko owa mwini mwejadu mwe mkwe chimumoto kala wabwa msaja uli atubutuse kwa kumau aha katikuwe nyavu tengilio kajogendo kumpona ngurufude kuntobu ono mvuka msinkanye mutu mbade ndiko ono mvuka na mkubire simu na kugambachi na ngamba paki nze wali inga kugete wafe kogwe nenzija katikuwe zino kula na avuge moto kana simbra na avuge moto kanga tumanjia kutuwala ne mugamba kati ontuwala koye tugenda kukafaka lichia kali safe kunyumia mbu nyumia nawe hii ekitegeza mbade mewasena ye direct mbade sebasena ye direct laira aga katonda mkuru tachikoze kati mbade mkulaji just kanchi ito nga wakula romancing kati njaka lomburiri ono mbuka ya kusanga wakujo kwe gomba nga tugenda kuzike na nesi bako mbade mula bagana uba nede tula bagana ne mkulaji just ne tunyumia wati nenga seba kanga konai kakati njaka lomburiri amazima umusaja wenzi jide afubutu same sindi abada kulaji abada nebaseko wati atia wati kwengo kulaji nganzi jemu empali kari kilabika wa yagala kuunza njisabiza njiso mfunde kana katu katingina kwa polisi direct ya mara yungwezo tugende kasawazi njamba ya lingwezo tugende nange nchitia kari chichotia wa mugenda tuteka kuledio hii ngalachi siku tuwala yo bude buno bugenze wakanya no kufajoli kati fulume mwono katugende kupale kupolisi kajangwe nsasira ngambia fulume tugende tate tugende fena wali hata niso genda kunsonga zengkulabe mundeke aya basa